Naam, mtazamaji, baada ya kupiga stori zote hizi, naona mmeambatana na mgeni. Sasa amenyambia ni mgeni labda nani? Mambo kama hayo. Ni mgeni gani kabla hajamkaribisha kwanza kidogo? Kwa sasa namuita ni meneja, ni mtu anaye support sana kazi yetu na kiasi kikubwa. Ana support sana. Kwa hiyo itapendeza zaidi bwana kukaribisha na wewe. Tumpe nafasi kidogo na yeye aweze kutoa yake mawili matatu hususan kuhusiana na kazi zake. Sawa sawa. Karibu sana. Mtazamaji wa Livi Online TV, kama unavyoona wasanii wetu kumbe wanaye meneja bwana. Mtu anaye support kwa sana. Na kama unavyomuona ndio huyu hapa, kwa hiyo nadhani mambo yanaenda kupendeza kabisa, na atatueleza namna gani anavyowasapoti na ana malengo gani juu yao, mambo mbalimbali kama hayo. Nikukumbushe kwamba uko nami ni Nusa, lakini kama umesubscribe, fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii uweze kusubscribe, lakini pia utaona notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Pia like, share na comment. Pia tufuate katika mitandao ya kijamii kote, Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia Livi Online TV. Mimi mwenyewe Stanley_TZ utaweza kunipata mbashara kabisa, kunitembelea, utaweza kupiga story mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Na mimi mambo yanaenda vizuri kabisa. Sawa. Niko sawa bwana. Mimi nyoka na suti yako yanipendeza. Sawa. Kinana, kabla sijamkaribisha nitambulishe kidogo. Hebu ongea mawili matatu kumhusu meneja huyu kwani. Ni kitu gani unapenda kutoka kwake? Meneja ninachokipenda kutoka kwake ni mtu ambaye huwa yani pale tunapokosea labda anakuwa ni mwepesi kutuambia, sio mtu ambaye anaficha, mwingine anaacha, unakuta anakitengeneza kitu na kuwa mwisho wa siku unaharibu. Ni mwazi kwa kifupi kitu ninachopenda. Kwa hiyo tutamkaribisha ili aweze kuongea nasi na aweze kutoa maoni yake, kama sifa ulizompa ni sahihi au kuna ujumbe atatueleza bwana. Kwa hiyo meneja, karibu sana. Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Kamba Mambia. Karibu sana. Pia umekitajika. Mambia, usimama ndani ya game. Game is a personal plan. Naona hata mimi ndio lengo lile lile, kwa hiyo inawezekana tukutane na watu ambao tuna malengo sawa. Na kwa hiyo unajihusisha na kazi gani kidogo? Kwenye swala la kazi naisha wazangu ndio tunazozifanya, na pia huwa najaribu, yaani huwa napenda sana kazi sana. Labda ulikutana vipi na hawa wasanii wenyewe mpaka ukaamua kuwasapoti? Mara ya kwanza unakutana nao ilikuwa ni wakati gani? Ulikutana nao vipi yani kwa ujumla? Kama nilivyokwisha sema, mimi naipenda sana. Nilikutana nao vipi? Siku moja ilikuwa ni kwa YouTube. Kweli nilivutiwa na baadhi ya vitu pale. Kwa hiyo nini nisimlaki ni tuwasiliane, tuone ili niweze kumsupport nifike zaidi ya pale. Kwa namna hiyo kupitia mawasiliano ndio tuweza kuona kwa kwanza. Basi tukawa tumeanza utaratibu mwingine wa kusaidiana pale pale inahitajika. Ndio. Na wewe binafsi sasa, baada ya kuwa umeongea naye, ni malengo gani ambayo uliyaweka labda ambao una wish one day wasanii wako hao waweze kuyafikia? Kiujumla kikubwa tunacholenga ni baada yetu hapa walipo ngazi walionayo, sio kwamba wamefika pale wanapostahili. Wanahitaji kujitahidi kwa hali na mali. Kwa hiyo ndio maana wanahitaji kutengeneza pale fomu tunaswamu, waweze kujitahidi siku moja wawe zaidi jinsi Umesema kwamba unataka wafike sehemu ambayo ni kubwa zaidi ya sasa hivi walipo, ndio hivyo. Ila mpaka sasa unajua ili ufike sehemu lazima uwe na ndoto, na ukishaweka ndoto ndio unaanza hatua kwa hatua ili uweze kufikia zile ndoto. Wenyewe kama wasanii watakuwa na malengo, tutoe kasida fulani, ziwe ngapi,
video shoot labda ngapi na wewe utakuwa una support kwa upande wako, lakini wewe kama wewe pia una malengo fulani juu ya wasanii wako, wewe binafsi una malengo gani kwako? Kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa yuko pale ana support, lakini anajua kisha fika sehemu nitawatumia mimi ili kuweza kuniingizia hela. Kwenye swala kama nilivyokwisha sema, mimi napenda sana na huwa na support yule anayefanya sana. Kwa hiyo sina lengo labda kesho kutwa mimi niweze kufika kutoka kwao, ila ninachokitaji mimi ni kuangalia kwenye kipaji chake na kama anafaidika kutoka kipaji chake. Kwa hiyo usilini kufaidika kutoka kwao, mimi naweka wao wafanikiwe ili waisaidie jamii. Na unaviona ni kwamba mchango wako wewe mwenyewe unatosha, kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa anahitaji kuingia kuweza kutoa support, lakini anakuona wewe anahisi labda tayari wewe unatosha. Sasa wewe unavyoona ni kwamba unajitosheleza kuhakikisha kwamba unawafikisha sehemu ambao wanahitaji, au na wewe pia unahitaji usaidizi wa watu wengine? Msanii kama msanii, ili aweze kufika mbele lazima kuwe na michango ya watu tofauti. Mimi naweza nikawa nasaidia kwa kiasi hiki kwa sababu nawasaidia support ifike sehemu fulani, lakini pia kuna mtu mwingine anaweza kutoa wazo, mtu mwingine anaweza kutoa idea, mtu mwingine anaweza kutoa ushirikiano namna tofauti. Mimi niombe tu kama kuna mtu ambaye anawiwa kuweza kuwasaidia watu wake, nafasi kwa hii sio kwamba labda mimi nazuia mtu kusaidia, ikipatikana hiyo kwa lengo la kujenga, akipatikana mwingine anayetaka kusaidia hiyo na kwa jambo hilo. Kwa hiyo sana sana zaidi labda ni kusaidia katika kitu gani? Sababu kama ulivyosema kuna kuna katika upande wa mawazo, upande sijui wa kitu gani, lakini financially inajitosheleza au na yeye pia unamhitaji. Ni kweli unachosema, kama mimi nilivyosema sihitaji benefit kutoka na hapo. Kwa msaada wangu unaweza sio moja kwa moja mpaka kiasi cha juu. Kwa hiyo sasa akipatikana mtu atafanyaje? Na kwa jambo yeye tuweze kusaidiana. Na kwa yule ambaye sasa anatazama anahitaji kushirikiana na wewe katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa, labda anaweza kuwasiliana nawe vipi ili kuweza kushirikiana na yeye kuhakikisha kwamba kaswida ambayo wanaimba wao inafika sehemu ambayo inahitajika? Kuwasiliana na mimi kuna namna tofauti tofauti. Anaweza kuwasiliana na bila shaka kabisa kuna watu wengi ambao wana mapenzi mema na wanawiwa kusaidiana na watu ili kuhakikisha kwamba vipaji kama hivi vinaenda sawa na ujumbe unaweza kufika katika jamii hiyo kubwa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba wataweza kutafuta. Kwa hiyo ule ushirikiano, mimi nafikia tu mtu atakaye kutafuta kuweza kuweka ushirikiano chanya kabisa ili kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika ipasavyo kabisa. Na nirudi sasa kwa Kinanda hapa. Sasa Kinanda, nimemsikia manager, lakini pia na wewe umeweza kumsikia alivyo na mapenzi ya dhati labda kwenu. Sasa wewe binafsi ni lipi ambalo unaweza ukaongezea juu ya management labda? Nafikiri kama ilivyo kawaida hata kwenye kampuni yoyote, kampuni huwezi kukuta mtu amesimama peke yake, lazima kunakuwa na watu wanaweka share pale. Kwa hiyo hata sisi nafikiri manager alikuwa ni manager, yani sasa hivi tumemtengu kama ni manager wetu kwa sababu anatusupport kwa kila hali kama nilivyokuambia. Kwa hiyo sasa nafikiri tunachokihitaji sisi kwa sasa hivi, japo haya sikupaswa mimi kuyazungumzia sana, meneja mwenyewe ndo ni ya kwake sana kwa kiasi kikubwa. Bila shaka kumsikia aliyezungumza sasa isinge stahili ya rudie, ila umeweka mengine ambayo unaona kwamba yatafaa ambayo hayakuzungumzwa. Kimsingi bado tunahitaji support kubwa sana
Though kwamba tuna meneja wetu yuko mmoja, lakini bado tunahitaji support kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kazi ni nyingi tulizozifanya au ni nyingi za kutosha. Lakini sasa meneja kama meneja, yeye kama yeye hawezi kusimama mtu kama mtu mmoja. Bado tunahitaji support kubwa sana kwa wadau ambao wanapenda Kasda, na nafikiri si wadau tu wanao, labda wewe ni Waislamu tu, lakini katika upande wa management, kama mtu anaweza kahisi kwamba aweke mkono, bado tunakaribisha. Uzuri na meneja ameongea hapo hivi kwamba watu wanakaribishwa. Kwa hiyo kimsingi bado tunahitaji watu wa kuweka mkono ili tuweze kufanya kazi nyingi, na tuwe tunatoa video ili wa mashabiki wetu waendelee kunufaika na kupata burudani kutoka kwetu sisi wengi. Bila shaka na wewe mtazamaji ameweza kupata video kabisa. Sasa tugeuke kwa upande wake Kano, yeye pia ana maoni gani juu ya swala hilo, ili moja kwa moja turudi tuje tufunge. Si unajua muda ni ukuta, unaambiwa kwamba ukishikana nao utaumia, na sisi hatutaki kuumia. Kwa hiyo ngoja tumgeukie kwanza Kano tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Sasa na Kano aweze kutoa hebu tuambie kwako sasa juu ya swala hili, tofauti na yale ambayo umeweza kuzungumza nao wawili. Wewe una nini cha kumwambia mtazamaji ambaye anakuangalia hususan kuhusiana na swala hili zima la management? Na kazi hizi sio za kwetu peke yetu. Ndio. Kazi hizi ni za watu wote. Kwa hiyo mtazamaji yote yule anayetuangalia, basi kazi hii ni kwake. Kwa kitu cha kwanza kabisa tunaomba, ina maana tushirikiane kuanzia kwa mtazamaji kwenda kwa mtu yeyote yule atakayehusika kusikia, basi yeye ajukumu moja kwa moja kusikia. Lakini pia tukija kwenye management ile tunataka kufikisha ujumbe huu kwa watu wote, basi tunaomba pia, ina maana kwamba mmoja kama manager anakuwa toshi, basi apate na wengine wengi watakao kuwa karibu zaidi, basi ili tuweze kufanikisha zaidi, kwa sababu watu wanapokuwa wengi ndipo kazi hizi zinafikia na walengwa zaidi. Sasa tunakaribia mwishoni kabisa. Kwa kuna kitu kimoja ambacho inabidi tukijue kabla ya kumwambia chochote mtazamaji wa Live Online TV. Hebu tuelezeni kidogo katika mitandao ya kijamii, yote ambayo nataka kuwapata, labda kusubscribe katika kanali zenu na mambo kadha wa kadha. Tueleze katika mitandao kwanza, unapatikana vipi? Tuanze na mheshimiwa hapa. Naam. Katika mitandao ya kijamii, kwanza kabisa tukaanza na Facebook, utanipata kwa jina la Kinana Isango. Ukija katika upande wa Instagram, utanipata kwa jina la Kinana Isango. Ukija YouTube vile vile, ukiandika Kinana Isango, utanipata bila kukosa. Kwa hiyo akikupata afanye nini labda ambacho unamwambia, kwa sababu anaweza akaingia pale akakuona, alafu wewe unachomuomba ni nini katika mtandao wake, ni labda afanye nini? Of course kwa upande wa mashabiki au fans, wao wazidi kuangalia kazi kwa wingi, na wao wana subscribe ili kuhakikisha kazi zinazidi kufanya vizuri. Katika kwa mfano katika account ya YouTube, waingie kwa wingi zaidi ili kazi zetu zizidi kwenda juu zaidi. Na pia nimetaja Instagram, Facebook, mtu anaweza kanitafuta kwa njia hiyo, kama labda hao ambao tumesema ni mtu anahitaji kusupport kazi, pia tunaweza tukawasiliana kupitia njia hizo. Katika namba za simu unaweza kanipata kwa Halotel 0620304459. Kwa Tigo pia unaweza kanipata kwa namba 0656136959. Tutakuwa tumeshakutana kabisa, kila kitu kitakuwa. Naam, mafans, nawaambia kwamba mafans wote ambao wanatizama sasa hivi kupitia Live Online TV, nipende kuwaambia kwamba wazidi kutazama channel hii ya Live Online TV, kwa sababu ni watu ambao wanafanya vitu, wanapita kila sehemu, kwa sababu mimi mwenyewe nimetafutwa kupitia kwenye simu, sijaomba interview, ila
kwa kuwa wanafanya kazi kubwa, wanazunguka kila sehemu, sikutegemea opposite, lakini nikapata appointment, nikapigiwa simu, na sasa hivi nafanya interview. Kwa hiyo na labda niseme kwamba mafasi wazidi kutizama hii TV, kwa sababu inaonekana kwamba inazingatia kila sehemu, yani kila sehemu vitu vingi watavipata kupitia kutizama Live Online TV. Na mshukrani sana. Sasa kwa upande wake Kalum Kano, kwa mtandao wa YouTube utasearch jina Kamal Isaac Kalum Kano, pale utaona jina langu na kazi yangu. Lakini kwa Facebook pia natumia Kamal Isaac Kalum Kano. Kwa email natumia Kamal Isaac 6252@gmail.com. Lakini kwa namba za simu ambazo zote zinapatikana WhatsApp, namba ya Tigo ni 0678 362 744. Namba ya Airtel ni 0683 240. Mwisho unaanzia 697. Muda wote unaweza ukalipata na tukawasiliana kwa namba hii. Lakini pia kwa mtandao wa YouTube, tafadhali pale utakapo search jina langu na ukaona kazi yangu, nikuombe kitu kimoja, ni kusubscribe. Pale utakuwa umeunga mkono video. Shukrani sana. Ndiyo. Na una nini sasa cha kumwambia mtazamaji wa Live Online TV tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa? Naam. Kwa mtazamaji wa Live Online TV, kwamba cha kwanza nimwambie hujakosea kuangalia chaneli hii. Chaneli kubwa sana, ni watu ambao wanafanya kazi zao kwa ukubwa kubwa zaidi, hivyo na kontenti zao unaziona kwamba ni kubwa zaidi. Cha kufanya hakikisha hapo chini una subscribe ili usije ukapitwa na kazi zao kubwa wanazokuwa wanakuletea, kwa sababu wana mambo mengi. Na pia uendelee kunifuatilia mimi kwenye mitandao yote ya kwangu na pia ya na mtazamaji wa Live Online TV. Mpaka hapo tunafikia mwisho wa exclusive ambayo tulikuwa tumekuandalia kwa siku ya leo na wasanii hawa waimbaji wa Kaswida. Mimi sina la ziada, ningine msanii ambaye tuko pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini nikukumbusha, kama uja subscribe, fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii ili uweze kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele ili uweze kutana notification na kuweza kupata ambacho tutakuwa tunakuletea kupitia Live Online TV. Na usisite kutembea katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, utatupata kama Live Online TV, lakini binafsi utanipata kama Stanley_OTZ. Kwa hiyo karibu tuweze kwenda pamoja, tunakwambia Live Online TV here for you. Hapa tupo kwa ajili yako wewe mtazamaji wa Live Online TV. Kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee. Corona sio Ebola. Bwana wa ukimwi hatuwatengi. Na watu watupe huko huko. Mbona wa TB hatufanyi hivyo? Mbona wa surua hatufanyi hivyo? Nayo ni virus. Ni mwelekeo tu wa ovyo ambapo sa nyingine watu wetu tumekuwa tukidanganya. Mimi ninapozungumza hapa na mtoto wangu alipata corona. Mtoto wa kuzaa mimi.
amejifungia kwenye chumba, akaanza kujitibu, akajifukizia, akanywa malimao na tangawizi. Amepona, yuko mzima sasa, anapiga push up. Huu ndio ukweli, nisiwezi nikasema uongo mbele ya madhabahu hapa. Kwa sababu ninamheshimu Mungu wangu na nampenda Mungu wangu na nampenda Yesu wangu siku zote. Kwa sababu anaweza kufikiri labda mimi hili halijanipata. Mtoto wangu wa kuzaa. Kwa hiyo ugonjwa huu utasambaa, lakini baadaye utaisha. Lakini kama unajua kuna mambo mengine ya ajabu. Unakuta dereva labda anazuiliwa hivi kwenda wapi. Wewe watoke Dar es Salaam mpaka huko ametembea kilomita 1000 na kitu. Hajaanguka mle kwenye gara na liendesha vizuri. Unajua. Na ndio maana ndugu zangu mimi sikufunga mipaka. Niliheshimu majirani zangu. Tumezungukwa na nchi karibu 8. Ukizifungia maana yake umezinyima uchumi wao. Kuna baadhi ya nchi chakula zinategemea chakula vya Tanzania. Mahindi, mchere. Sasa ukifungia nyama, kwa sababu sisi tunaongoza kuwa na ng'ombe wengi, maziwa, ukiwafungia wale wasipelekewe kule, kwanza umewadumaza uchumi wale walio kitengeneza hicho kitu.